Wavuvi walikuwa wanalalamika kuhusiana na mradi hapa kwa sababu kupeleka vifaa vao baharini ilikuwa ni kazi ngumu ambao kwamba wanateseka kupeleka mashini, wengine wanapakia mgongoni, wengine kwa mikokoteni. His Excellency the Governor, wakati nimekueleza haya matatizo, ukapeana amri zako moja kwa moja kwa waziri wako mchapakazi Kemto kuhakikisha kabro imetengenezwa ya wavuvi wetu, na leo umeifungua rasmi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na kabro ambao wavuvi wetu watakuwa wanaweza kupeleka mizigo yao baharini. His Excellency the Governor, wale wafanyikazi ambao wamezembea kazini ambao tumeshuhudia hivi karibuni kifagio, ambao kwamba kwa wale ambao wanazembea kazini wanafagiliwa ili tuweze kurecruit watu ambao wanataka kufanya kazi katika kaunti ya Kilifi. Na sisi tunakuunga mkono juu hilo na tuko pamoja, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaipeleka Kilifi mbele. Sisi ni wafanyikazi wenu, tuna jukumu la kuhakikisha ahadi zilizowekwa tunapotumwa tunatimiza. Mstahiki gavana, tunajaribu sana kufuata spidi yako ambayo ni kali sana, lakini sisi tuko nyuma yako na tutahakikisha kama wafanyikazi wenu lile jukumu tulilopewa ambalo kila mwananchi mkaazi wa Kilifi na mzaliwa wa Kilifi atakuwa mwenyewe na atakuwa mmiliki wa kile ambacho baada ya sisi kutimiza iwe wewe pia ni mmoja wao. Boti hizi za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake zitanufaisha makundi yanayojumuisha wanaume na vile vile wanawake. Nina imani kubwa kwamba vifaa hivi kama matunzo na matumizi mazuri, vikitunzwa na kutumiwa vizuri, vitasaidia pakubwa kuunda nafasi za ajira zaidi, si kwa vijana tu bali hata kwa akina mama na wazee wetu katika jamii. Ukifungua hiyo koti, wewe jua hakuna mambo ya kungojana barabarani. Utapewa bondi asubuhi saa 8 uwe kotini Kilifi, ulipe ushuru, ulipe fine na ulipe ushuru wetu, urudi nyumbani. Utafungiwa. Bora uende na pesa zote za ushuru na zako za leseni. Kuna watu wana tabia kupiga photocopy license. Tumegundua sehemu nyingi mtu ana leseni moja anagawania madika 10. Sasa mnaleta leseni mpya haipigiki photocopy. Nakubaliana. Wewe kama hujakata kata sahihi. Na mfanyi biashara yoyote ambaye anataka kufanya kazi na kaunti, hakikisha pia amekata leseni ya kaunti na sili ya photocopy. Nataka niwajue kwa sura. Wengine hatuwajui, ni wakora wamejificha huko, ni wafanyaji kazi wa kaunti. Kila mtu mfanyi biashara utakuja na kitambulisho, fomu yako ya CR12 ya kampuni, ni kuone kwa macho mingi wananjua wewe ndio unafanya biashara na wewe. Tunakubaliana? Sisi fanya kazi na mashetani ambao siwaoni wakupagiza. Kama unataka kutuma mtu biashara ya kaunti utapata. Tunakubaliana? Kwa sababu tunataka tujue ni nani tunafanya biashara naye. Haiwezi kuwa pesa ya Kilifi kaunti saa yote haifaidi mtu wa Kilifi. Wewe ni mpigaji kura wa Kilifi, ni mkaaji wa Kilifi, ni mfanyi biashara wa Kilifi, uko na haki ya kupata huduma kwa kaunti hii. Una haki ya kufanya biashara na kaunti hii. Sasa kuna watu wanajificha ficha kutumia watu, ukiuliza kwenu ni wapi, ofisi iko wapi, wewe uliishi Kilifi kaunti miaka mingapi, siku ngapi? Mtu amekuja na ndege asubuhi, anapoa biashara milioni 100 anarudi Nairobi. Tutawapatia biashara wa Kenya wote. Lakini asilimia kubwa ya biashara ya Kilifi mwaka huu itaenda kwa wakazi na wawekezaji na watu wa Kilifi kaunti. Mtaona tenda zitawekwa kwa gazeti, itaambiwa hii ni ya Malindi Town Road peke yake. Kama hutoki Malindi Town Road utapata hiyo biashara. Kuna zingine zitaandikwa, itatangazwa, iambiwe hii ni ya Ganda Road peke yake. Kama hutoki Ganda Road hiyo biashara utafanya. Ama itakuwa imeandikwa ni ya Malindi constituency. Kama unatoka Malindi, eneo la ubunge la Malindi, utapata hiyo biashara. Kama utoki hapo unatoka Kilifi North, utapata hiyo biashara. Ndio tugawanye hii biashara ya kaunti ya Kilifi, tuangalie miaka mitano hii inayokuja kama ni vipi tutakuwa tumefaidisha watu wetu na mabadilisho yanaendelea katika kaunti yetu.
Kwa hivyo tafadhali nakusihi na kama endelevu barua yenu mapata kumbo la kazi. Sende mbio, sende mbali. Kapteni tulia. Bonge toka. Mheshimiwa. Eh, tiananga. Tiananga, tiananga. Tiananga. Songa mbele basi. Angalia. Mwambie kwa hivi bwana. Eh. Tulia kulia hapa. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.